baadhi ya watu wanaipendelea sana kuja kujionea na kujionea. Kwanza kabisa nilianza na kufuga sungura, sasa nikapata kupendelea sana panya kuku. Watu wengi walikuwa wajaziona sana na walikuwa wakipenda kuonja hiyo nyama yake. Ndio kaona ukaleta hizi nini? Kaanzisha hiyo ya mambo ya gini. Gini pig. Na nimeona hapa ziko chache. Ziko zingine nimefuka hapa ni kwa soko. Na display za soko, kuna zingine nimefuka mahali naishi. Okay. Wapi uko? So una manager je evening ni hii project na kazi yako? Si rahisi hivyo vile, iko na challenge mingi sana, lakini naweza kuziunganisha pamoja na ona vile zinapelekana pole pole tu. Juu lazima pia mtu ajaribu pande zote mbili. Dunia sasa ukisema unaangalia kitu moja unaweza kanja, so pande moja nikikosa pande ingine pia napata. Na sasa wateja wako ni wa aina gani? Wateja wangu ni wa wengi sana kutoka mbali, kwa sababu wanajionea vile nime display wanyama wangu kwa njia hapo. So unapata wateja kutoka Ruai, huku Huruma, most of them wanatoka mbalimbali. Huku mmoja namuuza kati shilingi 2000. 2000 shilingi. Na ule kiasi cha chini? Kiasi cha chini sana ni 1000. Na uzito wake kuja kilogramu ngapi? Akisha koma ni kama kilogramu haijafikisha, most of them ile imekoma kabisa inafikisha kilogramu. Ile umeilea vizuri, umeipea chakula vizuri, lakini mingi zinakuja chini ya kilogramu. So kuna kwa hawa wateja wako, kuna wale ambao wanahitaji nyama kitu kama hiyo? Kwa wakati mwingine ukikaribia sikukuu kama sikukuu iliyopita ya Krismasi, tumepata wateja wengi sana ambao walikuwa wanataka kuchinjiwa nyama waende wakarange. Na kwa sasa lakini wale naopata wengi ni wafugaji, wanataka pia kuexperience au panya kuku unaweza mfuga nyumbani. Wengi wao wanasema ukifuga panya buku kwa nyumba, panya haezi karibia nyumba yako. Wengine weko na imani zao za kitamaduni. So wengi wale naopata sasa ni wafugaji, lakini sikukuu ikikaribia upata wanaotaka kuonja nyama ya buku. Kwa nini wanataka nyama ya buku? Wengi wanawaelezea uzuri wa hiyo nyama compared na nyama nyekundu. Nyama nyeupe iko na haina madhara kwa mwanadamu. So wengi utaka kujaribu kusikia utamu wake kama ina ladha kuliko nyama ya nyekundu. So how unachinjia wapi? Mostly tunapeleka katika kichinjio cha Huruma. Tunaongea na madaktari huko ana inspect, alafu tunaleta bado tunachinjia mteja wetu. So mteja akipeana order ndo mnafanya? Ndio tunamchinjia. So una promote hii business yako ku market kupata wateja? Ku market kupata wateja kwa hivi sasa sijapata njia mwafaka kujaribu ku market kazi yangu, lakini hiyo display nimeiweka hapo, at least inanipea market ya kutosha. Na bado nazidi kuhamasisha vijana wawache kukaa mtaani, kazi ziko, wafanye kazi kama hizi. Unajua hao vijana wengi hudhania kazi kama hii ya ufugaji wa sungura na panya buku ni ya watoto wadogo walio primary. Kwa hivi sasa kuna changamoto ya vijana waingilie biashara kama hizi, ziko na faida mingi sana ukiambulia kazi.